12 zaidi ya wafuasi wa mhubiri tata Paul Makenzi imefukuliwa na kitengo maalum cha ufukuzi wa miili katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi. Idadi ya waliofariki katika mkasa huo ikitimu watu 384 tangu kwa Manusura wa janga hilo ni 95, hizi zikiwa ni takwimu za hadi siku ya Ijumaa. Mshirikishi mkuu wa utawala kanda ya Pwani Roda Onyanja amesema kuwa operesheni hiyo itaendelea hii leo wakipania kufukua makaburi zaidi. Nani? Ni Titus. Ako wapi? Huyu. Viongozi wa